Hello guys, saseni, welcome back to our channel. Kindi kawe ni mgeni subscribe. So guys, kuna hii video yenye nimeona na ikaninguza sana hii video yenye nimewaki hapa. Hii video imeninguza juu, huu ni msichana anatoroka. Sawa, msichana anajaribu kutoroka. Na wasichana wengi wakitoroka, wanajifanyanga like wameenda kutupa takataka. Amempa karatasi ya takataka, anajifanya anaenda kutupa takataka. So yeye alijipanga vizuri sana, maybe ashaita Uber, ashaita like taxi, atoroke na ameweka baby tunguo tunya nataka kwa karatasi ya takataka, akijifanya anaenda kutupa. But mtoto alinotice ni kama huyu msichana anataka kutoroka. Na kulingana na ile bond alikuwa ametengeneza between yeye na mtoto, mtoto akaamua kumfuata akitoroka. Unaona, ameamua kutoroka, ashajipanga kila kitu, but mtoto akasense ni kama mfanyikazi wao anatoroka. Akafika kwa gate juu anajua vizuri sana haendi kutupa takataka, aka force mtoto arudi ndani, mtoto akakataa, aka insist. Mtoto like ni kama ni yako mbele yake anamtangulia waende mahali anaenda. Juu mtoto tu, unaona ni kama ile kuna spirit yenye inakuanga ndani ya mtu. Ni kama mtoto alijua kabisa huyu mtu haendi kutupa takataka, anaenda, anatoroka. Na hii video nikanionyesha venye some of us, tunavumilianga kwa hizi manyumba juu ya watoto. Mnajua mtu akivumilia kwa hizi manyumba, guys, watu wanadhaningi aje ati huyu mwajiri wake ni mzuri, sijui nini. Lakini kwa hizi manyumba, guys, watu wengi tumevumilia juu ya watoto. Okay, kuna hawa watoto wenyako kwa hizi manyumba, ukifikiria tu kutoka hivi unaimagine utakaacha wapi juu kasha kupenda mshazoeana. It's not like atupendi watoto wetu back home, no. Tunapenda watoto wetu tena sana, but kuna ile bond yenye tuna creating na watoto wa huku. Sawa, ukifanya kila kitu hivi hadi mtoto ana sense. So mimi nikajeka kwa hiki app like msichana anafikia kabisa kabisa ameumizwa. Maybe ajaripwa, maybe kuna mashida, maybe kunyanyaswa, hadi akaamua kutoka. But mtoto anaona hapana, sikuachili uende, nisha sense kabisa hauendi. Okay? Na kwa hiyo yote mtu akifanya hivyo hadi una create bond strong hivyo na watoto, hawa ajiri wetu hawaonangi. Wanaonanga tu haufanyi kazi mzuri, we sijui uko hivi, wanaonanga tu makosa kila wakati. Saa hiyo umejitahidi yako yote. Umejitahidi, umecreate bond yako strong hapo na mtoto, lakini mwajiri wako haoni hivyo. Imagine. Just imagine, guys. Imagine. Alafu tena ikifika kwa media, watu wengine tu wanaonanga tu waajiri wando wazuri. Wacheni waambie, guys. Watu wengine tumekaa huku juu ya watoto. Kuvumilia. Ukiimagine tu contract yako, maybe contract iko mbali sana kuisha. Unaona huyu mtoto nikitoka hapa like, unaona tu ni kama yuko sawa. It's not like ukitoka mtoto atapata mtu mwingine, lakini unaona like ukitoka uta feel guilty. Do you know huyu mtoto alifuata mfanyikazi hadi mfanyikazi akarudi? Hii video ikiisha, kuna mahali katoto kamerudi hadi kwa gate, kakalia, kakakimbia tena kakifuata mfanyikazi, na ikabidi tena arudi. Maybe alifika ndani akasema alikuwa anaenda kutupa takataka, ambapo CCTV ilikuwa hapo ikaona vizuri haendi kutupa takataka. Imagine, pepeni yenye unataka kuenda unaumia, lakini unaangalia kiumbe kingine kiko kando yako unaona hapana, siwezi enda. Kama mimi, guys, kuna siku yenye nilikaa chini hivi nikaona, wakati mwingine kwa mitandao mnaonanga mtu akililiwa na watoto. Sawa, watoto wa Muyahudi wanakulilia maybe ukienda nyumbani ama ukienda wapi. Kama mimi wakati mwingine nikienda kulala, kama mtoto hajalala, huyu wetu mdogo huwa ananililia. Akiona nimepanda tu stairs huwa analia. Sahi niko kitchen, mtoto akijua tu, akisikia sauti yangu, utaona kamekuja juu kana tambaa, kamekuja hadi hapa kwa mlango ya kitchen kuanza kugonga nifungue kakuja mahali niko. Sasa mkiona hizi si vitu kwa media, mtu anadhani huyu mama anapenda watoto, mtu anapenda. Si mama anakupenda watoto. Watoto wako hawananga choice, guys. Ukijisikia tu umepata kazi kwa hizi manyumba za Wayahudi, wewe ni mfanyikazi kwa hawa Waarabu. Okay? Kama kuna responsibility wanakuachianga kabisa kabisa ni kulea watoto. Unapatanga mtu ako na mtoto lakini amekaliwa na simu sana. Wenye mko na waajiri wako na watoto mnajua hiyo kitu. Mwajiri wako mumama, waiguru wako anaweza kuwa tu hapo ana scroll simu yake, lakini mtoto hata ashaingia mahali ambapo ni dangerous like na hata ajui. Unaweza kuwa hapo hata mtu hata afikiri kama mtoto wake anafaa kubadilishwa pampas. So in return venye huwa tunaenda kuangalia hawa watoto vizuri, cause mimi kama mtu niko na watoto siwezi angalia mtoto mwenye nalea ashinde na pampas the old day of
which nisipombadilisha naona mama yake haezi badilisha. So naenda kumbadilisha mtoto, tunazoeana, tuna create bond. Huyu mtoto anakosa option nyingine than kunipenda. Hao watoto huwa wamekosa other option than kunipenda mimi mfanyikazi. Manake mama yao hapendeki, mama yao hawapei watoto attention, mama yao hawashughuliki na watoto, mama yao hataki kujua mtoto amekula, hajakula, mama yao hataki kujua mtoto alioga, mtoto hawatakangi kujua. Wakisha tuajiri wanatakanga tu tujue kila kitu, ni kama sisi tuko kwetu, ni kama tunalea watoto wetu, wanatuachanga majukumu kama zote. Na hiyo ndo sababu unaona mtu anaenda kutoroka hivi, mtoto anamkimbiza akilia. Ujaambia mtoto unaenda but asha sense. Wengi wetu kwanza kitu nilikuwa najiuliza sana juzi, guys, sijui kama ni mimi peke yangu. Leo hii nikisema nasikia niko mgonjwa. Sawa, sipendi kumeza madawa. So mara mingi nikiwa sijisikii poa naendanga na lala. Nikimake that mistake ya kulala hivi sijisikii vizuri, kesho yake naamkanga napata mtoto ni mgonjwa. Na hiyo kitu nikakumbuka ilikuwa inanifanyia watoto wangu akiwa wadogo. Nilikuwa na mtoto mdogo, mtoto nilikuwa nikingojeka, wanangojeka. So nikakumbuka hiyo kitu, like tumekuwa so connected hadi wakati si feel vizuri, mtoto pia anangojeka na mimi si mama yake. Mkiona mtu amevumilia tu kwa hizi manyumba kufanya kazi, guys. Mkiona tu mtu analiliwa tu na mtoto hivi akienda nyumbani, juu kila mtoto ulia wafanyikazi wakitoka. Watoto ulia. Na kama mwajiri wako, wajiri wengine wako na kiburi juu hawataki mtoto alie, wanapeana watoto kwa marafiki zake ndo mtu unasafiri. Wengine watoto wanalalishwa mapema ndo unasafiri, wengine watoto wanaenda shule. Ndo mimi kama nikisafiri, watoto walienda shule na flight ilikuwa ya usiku. Mtoto ilibidi watoto waende shule, nitoke huku asubuhi before watoke shule. Juu ya hiyo kulia. Hivyo ndo hizo ndo sacrifice zenye watu make huku. Lakini ule mwajiri mzuri tu ataweza kujitolea akupeleke na watoto kwa airport, lakini watalia. Na si wajiri wote ma content creators kama yule wa naitwa nani, wa Ross wa Lebanon. So wengine wana prefer wapeane watoto kwa marafiki zake shule ama mahali tu, ama wapelekwe shopping ndio wewe utoke, cause wanajua hiyo kitu ita affect sana mtoto. Let me tell you, kufanya kazi ya nyumba, ingekuwa eti tunafanya hizi kazi juu ya wajiri wetu, tungekuwa Kenya sahi. Sai tungekuwa Kenya, cause sioni kama kuna mwajiri anaweza vumilia msichana anaweza, sioni kama kuna msichana anaweza vumilia mwajiri wake na hizi nonsense wanakuanga nazo. Sana sana tunavumilianga juu ya watoto. Cause kama mzazi wewe ukiona tu mtoto analive tu unatoka, like una feel vibaya. Una feel tu vibaya, like wengine tunajiambianga, ni kama mimi najiambianga. Sai si nimeongeza contract, so najiambianga by the time of nimalize hii contract, mtoto atakuwa amekuwa kuwa mkubwa, ataelewa nikienda. Lakini sasa hii ni kadogo, you are like, kienda katalia, katanibeba makosa bure, hakaelewi anything, vitu kama hizo. Ndio unaona mtoto inafika mahali anafuata mfanyikazi watoroke wote. Juu hizi manyumba zinakuanga tu mzuri juu watoto wako na ma-iPad za kuchezea. Otherwise ile upendo ya mzazi kwa hizi manyumba watoto hawapati. Kuspoiliwa tu sijui nini, lakini ile upendo ya mzazi mtoto hapati. Ile kuongeleshwa na mzazi hawapati. Huku wana expecting simu ziwalelee watoto. Venye wao watu wazima wana entertainiwa na simu, wana expect mtoto a entertainiwa hivyo hivyo na simu. Imagine. Just imagine, guys. It's sad, but well, mimi nasemanga tu ukiona mtu amefanya contract akamaliza hizo miaka mbili tu anafuata apigiwe salute, cause haikuangi task rahisi, haikuangi rahisi cause we, haikuangi rahisi. Usicheze na kukua, we ndo unapika, we ndo unafanya kazi zingine, kila kazi ni wewe, hata nguo yenye mtu anavaa ni wewe, hata masuruari ni wewe. Na on top of all, wewe sasa unakuwa mama kwa hawa watoto. Sasa unafaa kuanza kulea sifu, unalea watoto wako. Haikuangi rahisi, guys.